Hi guys, I'm your friend Kinyanji wa Kibara once again. Merudi tena na story ingine hapa. Kuna kijana barubaru, alikuja Nakuru hivi majuzi, alikuwa na matarajio makubwa. Maybe alikuwa amemaliza shule, lakini sijajua mengi, wacha tusikie vile anatuambia. Karibu na utuambie jina yako. Okay, asanti sana. Kwa majina naitwa Paul. Niko 21 years old. Yeah. Paul, hebu tuambie a bit of your history. Ulifikaje Nakuru na ni mwaka gani? Okay. Nilitoka huko Busia ndo home. So nilitoka huko Busia 2019 January baada ya kumaliza form 4 2018. So bana, life huko wacha ilikuwa hard sana. So ikabidi tu nitokelezee mtaani kama kijana wa kawaida kutafuta. So nikaona niende kwa shosho yangu kwa side za Samburu. So nikienda kwa shosho yangu, life pia ilikuwa mzuri, kwa vita, riots nini kwa Samburu. So hiyo nilikuwa tu ndo maisha, ndo nikaanzia hapo. Baada ya hapo nikatoka nikakuja mahali inaitwa Laikipia. Sijui kama ushaisikia mahali inaitwa Rumuruti kwa Laikipia. Najua Rumuruti. Yeah. So nilifika hapo nikaanza kubangaiza. So kuna organization fulani. Kubangaiza aje, biashara? Ah, hustle tu yote kwa hizi kampuni za maua. Unajua kwa Laikipia ni maua, mambo na ukulima, nyanya nini, biashara mingi kiasi. So venye nilikuwa huko nikasikia kuna organization fulani ilikuwa inaitwa I Choose Life. Ngoja kwanza. Umetoka Busia kwa ajili ya shida. Umeenda Samburu kwa ajili ya shida. Alafu umepata shida Nakuru. Kwanza tuambie nini shida gani uko nayo Nakuru? Okay, shida niko nayo Nakuru. Mimi naishi na beshte yangu ambaye ni queer bana. Queer? Queer people ni wale ambao LGBTQ member, yani gay yani. So umse nakaa na yeye kila sana. Na wewe ni mmoja wao? Hapana, sijai. Okay. Yeah. So kukaa na yeye jamaa for the first time nikiwa kwake, hakuniambia kwamba yeye ni gay. Na ni mtu back from home, so nimejua, unajua kwetu western culture kunanga hizi mambo nini. So sikuwa na expect jua, hata ni kutoka nyumbani, so sikuwa na expect kitu kama hiyo. Hebu nini, what exactly happened? Nani, when? So it was ni kama kuanzia last year nikikuja nikianza kuishi na yeye. So the moment ni ile siku nilikuja kwake day one, akanitext ati ananitaka kama ameenda kazini. Alienda kazini akakutumia text na amekuacha kwa nyumba. Sasa akakwambia ati ananitaka. Ataka kwa sasa mimi nikashindwa. Sasa hiyo siku ya kwanza siku reply your text. So it was like nilikuwa nimejua ni kama amekosea namba. So siku reply. So the second day kama ameenda na kazini tena akanitumia, nilikutumia jana text na huku reply. So nikamuuliza, are you serious with what we are meaning? Nikamwambia ati anambia So hapo ndo sasa stress ikaanza hiyo kwa mawazo. Mimi hata sikuwa na expect vitu kama hizo. So but nikuja nikamueleza, nikamwambia siwezi fanya vitu kama hizo, utafanya nini ndo ni excuse. So asa baada mimi kukataa, so kitu ilifanya kakataa ni vile alikuwa anajua nikienda nyumbani maybe nitasambaza information from people back home watajua. So akaanza kuleta watu his fellow colleagues which he met from outside. Oh, kwa hivyo yeye mwenyewe ako na ma girlfriend zake wa kiume. Wa kiume. Sasa anakuleta aje? What do you mean kuleta? Anawa, yes, sasa si analeta kwa nyumba, sasa they have their own something there, the shughuli zao pale. Okay. Yeah. And you are uncomfortable with that? Niko very uncomfortable sana. Ni venye sasa unajua siwezi sema, alafu sometimes hapa nje huwezi elezea mtu shida zako tu hivyo randomly. Ni ngumu sana, alafu na expect sometimes watu utaelezea watu watakuchukulia aje hivyo, yani hiyo sasa ikakuwa dilemma. Ni kwa dilemma sana. Alafu ndo kapata problem ingine labda iko related. What happened? Was it before or after this one? After this one. Sasa nikiwa kwa hii process ya kujaribu kuheal, kuona venye nitasolve hii maneno. So nikakutana tena na huu traffic police officer. Sasa huu traffic police officer na yeye pia alikuwa the same type. So tulipokutana naye kwa traffic pale, akanigotea. Nisa, he was like, nikaanza kuwa ni kama unajua siwezi expect friendship na polisi nini kitu kama hiyo. So baada ya pale tulipokutana hiyo siku, akaniambia to exchange number, maybe he'll try kunisaidia ku secure job. Yaani alikuwa na tu akakutamani. Akaniambia nini aje nini ya.
niko sasa baadaye akaniambia chukua namba alikuniuliza baadaye unatoka wapi nikamwambia natoka kutafuta job na ningekosa sana nielekea kwa nyumba sasa akaniambia chukua namba yangu I'll try to help you secure a job sasa hiyo day 1 aliponipigia simu sikushika si namba sipendi kushika sana sana na strange numbers so he sent me a text akaniambia oh ni mimi ni yule mtu nilipea namba nini niambia oh okay ni sawa so baadaye akaanza kutuma text hizi text ananiambia oh sijui nimekutamani so it was like nikamblock na hii namba moja tena akapiga namba nyingine sasa baada ya kujua namba nyingine nikaenda kuangalia mpesa name the same same number aliniambia pale ni ile same same name so siku anashika calls zake anapiga labda usiku za maybe saa 5 late hours so mimi siku nikaanza kumblock so I met nikakutananga na yeye una random day nikitoka tu town huko nikienda kwa nyumba so nilipokutana na yeye nikaona gari ilikuwa inakuja Fielder alikuwa kwa Fielder sasa vile alikuwa anakuja kwa Fielder hapo ni wapi mlikuwa na side za Kiamuni yeah so vile alikuwa kwa field kwa hiyo Fielder sasa si nikaona mtu anashukisha dirisha next to me tu kwa barabara so ikawa nigeuke niangalie who is this sasa kugeuka kuangalia huyo alikuwa nani nikaona the same thing nikivuta ile sura nikaangalia ni yule mtu nilikutana naye that day so he was like who is this anambia oh yani wewe nikumbuke anambia tuna niita jina Paul no oh wani kumbuka sasa nikaona ile recall ile nikajaribu kuona ni yule nani ile polisi so Paul unajua this is a very rare thing wanaume kawaida they are not attracted to men I mean it's not common around here na tena wewe ina happen to you twice do you feel like maybe uko na maumbile ya kike ama set what is maumbile. The set ni maumbile ya kike sasa unajua mimi kitu nifanya hata nimejaribu kujaribu kusik help kiasi kwa watu watu kilikuwa nafanya watu na nywele labda nywele sasa nafikia labda mimi nimechoma nywele and all kama unajivalianga mtu ana mistake una hapana si kujivalia that ni natural tu labda mtu tu sasa venye nilikuwa nakaa hivi nywele labda mnaweza dania sasa venye nilijaribu kusik help from people watu wananiuliza nini kaniambia what kitu hakuna kufanya ni kushave nywele unapunguza maybe people will think ukiona nywele yako then maybe labda wewe ni chama chao ile yeah so wakati ilikuhappenia mara ya kwanza uli feel offended enough to like complain officially so for the first time when it happened me siku na expect hata kama kitu kwanza but nili feel mbona hivi so but kitu nikuja nikajijudge baadaye nikaona ni kama if singekuwa kwa hii situation niko singeingenipata haya so hizo mimi nilikuwa na blame situation nilikuwa by that time which situation maybe ile kukosa job kukosa ule mtu anaweza kusaidia kukosa ule mtu anaweza elevation zako maybe unaweza pata wapi help sasa una kitu kama hiyo yeah lakini bado hujanijibu ulipo feel something is going wrong unakuwa maybe violated did you feel that way uliona unaweza chukua hatua sasa unajua kama sasa hule rafiki yangu alikuwa amenisaidia kunihost nini sasa sikutaka yani I just nilitaka tu kama naweza pata mali ya kutoka tu nitoke pale nimwache space yake at the end of the day kama hata kama bado ananisumbua atakwambia try to move away mwache space yake juu pale ni kwake so that sikuwa na feel vibaya vile but nilikuwa na feel vibaya in a way that niko kwake na nani harassing this way alafu hii nyingine attraction yako na askari inahusiana na wewe kuenda kureport kwa polisi so baada ya kuniambia hivyo unjo sana niliwa na feel sana and by the way sasa venye nilisikwa nimekumalizia venye nilishuka pale venye nilikuwa kwa pale kwa gari aliniambia niingie kwa gari niende naye so he was like kasa wewe ni stranger how mimi naweza enda ingiaje kwa gari niende naye sikujui hata kama tume meet pale time it doesn't mean that is enough mimi na wewe to move on ama tuongee tukienda mahali so unajua kitu kama hiyo pia nikamwambia siendi unajua niliambia aje utaona so I was like sikuwa na kama ni big deal but saa ile situation nilikuwa nayo nikaanza kufikiria sana nikaenda kwa ofisi ya IPOA sasa kwenda kwa ofisi ya IPOA pale nikaelezea shida zangu nikaepea ile sijui complaints form nini kajaza kumaliza kujaza nikarudisha pale so I met that IPOA officer nikamuelezea baada kumuelezea akapigia huyo polisi simu so I don't know what they talked up but baadaye waliniambia wewe Paul just go hii maneno tutasolve so yeah. So hujaipata usajili tangu siku hiyo? Sijaipata any help from that time. So yeah. So ulipotoka Samburu yeah. Ukakuja Nakuru Paul. Yeah.
Ulianza kuishi area gani ya Kenya? I mean, upande huu. Nikikuja nilianza, ilikuwa nilianza kuishi Barnabas. Sasa za pipeline huko pale. Ndipo ulikuwa unaishi na huyo mwenye unaishi naye sasa? Nilikuwa naishi ndani ya shule. How come? So, venye nilikwambia venye nilikuwa huko na ekipi ya nikutananga na hiyo organization inaitwa I Choose Life. Yeah. So hiyo organization ndio ikanisaidia kukuja huku. Kukuja Nakuru. Eh, so kufanya driving pale and plant operator. So ulifanya hizo course mbili? Eh, nilifanya nikamaliza. Sasa baada ya kumaliza sasa kusekiwa job imekuwa difficult. Nini ups and downs. So na yeah. Singine unaweza kuuliza kampuni naambiwa experience ya 5 years whatever. So na nimepea hardship kiasi. Yeah. So relationship yako na mwenye mnaishi na yeye, kwanza unatuambia ni nani, mnahusiana aje na okay. Huyo jamaa tulipatana na yeye in a way that nilikuwa tulikuwa tumetuma huku Huduma Center hapa town. So baadaye kuniona he notes me from back home. Na yeye huja kama okay. Back home. So ni just friend tu wa kawaida. So alipo meet kukaendaje? Sasa tulipo meet akaniuliza unafanya nini huku, labda umekuja lini? Nikamwambia ah, okay, mimi nilikuja huku for the time being shule nini was I'm doing. So baada ya kumaliza pale shule, unajua ukimaliza shule hakuna kitu kingine kukusaidia. Mm-hmm. So wewe ujiendeleze pekee ukijisaidia hapo. Yeah, ushafika 18. Yeah. So baada ya kumaliza pale, sasa nikatoka. Sasa kutoka nikaona like kule na kurudi huko tena kurudi Busia. Una sasa kutakuwa na very ups and downs kiasi itakuwa fiti. Bado sikuwa na fair hiyo time. Nini sio sikuwa na. Sasa kitu ilifanya nikamwambia wacha nikaikae hapa hivi, akasema hata kama ukimaliza just come for the time being utakuwa ukifanya nini kitafuta job. Yeah, hivyo ilikuwa. So sasa hizi unasikiaje maisha yako huko mahali ya jobless, watu wenyu wako mbali, hauna kazi? Yeah. Unaishi na mtu mwenye ni kama mwelewani? Yeah, what can you say about that? Sasa nimefika ile level bana. Niko yani nimekuwa hopeless sana, naona yani maisha imekuwa ngumu. Kutafuta job, alafu sasa unajua sasa hii kama sasa huko na huru. Kila mali unaenda unaambiwa sijui certificate za form 4 na me back from malizia shule. Certificate zilibaki shule juu ya fear areas. So nimekuwa shida. Alafu yeah. Alafu sasa sina ile mtu maybe anaweza ni help in hand maybe kukiwa na shida ya. So Paul, yeah. Tukimalizia, yeah. Angalia ile kamera, yeah. Na uambie mtu yeyote mwenye anaweza kusaidia ama vile unaweza taka kusaidika. Angalia ile kamera upeane vile unaweza taka kutoka hapa mambo yaendelee. Okay, wasee mimi naomba tu any help, mtu yeyote tu anaweza nisaidia nijitoe kwa hii situation manze. Any help tu yoyote mimi nitashukuru. Yeah. Especially ni ya kazi ama kama ni kusekiwa, kama kusekiwa job, any help tutu yoyote. Kwanza mimi nataka tu mtu anaweza nisaidia nitoke pale. Secondly ni job, hizo vitu vingine tutasort baadaye labda kama nishatoka pale. Yeah. Pole sana. So Paul, yes, hii kesi yako ni very unique. Mimi hata sijui how it can be sorted. But lakini uko na ushahidi wote? Inaweza onyesha anything? Yeah, ushahidi niko nayo mingi sana, but so I can just play a bit ka kind. Oh, uko na recording? Yeah. Okay, but usikie. Yeah. But inataka hivyo. Why? Mbona unangali? Well, mimi si photo. Come to the photo. Tunaangalia kitu ambacho kuna interest naye. So huyo ni wewe na yeye ama na? Yeah, tulikuwa na yeye juzi. Ilikuwa tu random conversation tulikuwa tunaongea na yeye. So, yeah. So kipata Huawei, come and some unaweza fanya nini ndio hii mambo ishe? What can you do? Kama kusema uko na uwezo. As in uwezo kiaje? Uwezo ya kutoka kwa hii shida yako. What would you want? What would you do? Ndio utoke. Nini natuma utoki saizi kwa hiyo shida? Okay, kitu nafanya sasa hivi saizi, the first thing is sina yani sina ile safe place naweza enda for the time being, maybe nikitafuta job nini. Secondly ni I think hiyo ndio main reason, the safe yani sina tu ile safe place naweza tulia tu nikae for the time being niki. Yani pesa za nyumba ndio kuhama. Kuhama nini. So ni kitu inaweza solve kazi ikipatikana? Yeah, kazi ikipatikana. Yeah. Nivo? Yeah. Okay, kama kuna mtu yote anaweza msaidia Paul,
Welcome, msaidie, msaidie ni jamaa huyu labda. Unajua some circumstances, hata kama sio illegal, some things zina offending other people. Lakini tupeni maoni hapo kwa comments. Okay, thank you guys. That is all for today. We'll continue giving you better interviews, better clips, better fun even every day as we go by. Please share, like and subscribe and even comment to sikia vile mnasema. Otherwise, thank you so much. Tupatane in the next one.